Nikawa ndo mwanao usiku wa leo baada ya shelewa yahoa rendeleao na hudumu edine yao mjenda na dunga Nikawa ndo shughuli endeleao na huno mwanao wazazi Nikawa ndo wahima hao shangiri ya ida harusi ya hosi kwa leo uswani ngarjenda na dunga mrekebesho shughuli ya usiku wa leo ikao ujuka endeleao safka. Vamos ver se tem amor.